haukuwa taipu yangu nimejua, ilikuwa na fausi. Pole sana moyo wangu kukusumbua, kwa kukupa mikosi. Yalinifanya linda kupu kunchezesha kibe, mapenzi ya kitoto mie siwezi. Kutoa snapu mafoto kucheza video, kujifanya aziadi. Nijuza marafiki na wengi wanafiki, wakiwemu wajinga na mnunu. Kujifanya mashemeji na kumbe wanafiki na chini ya ma. Na mapenzi ya Rashidi na Lulu Hasani, uloni ya hidi misi ya huu. Anicheka marafiki na huku mtani, daily na slowesha mboni. Ah, amini ya bro. Kipaji kiko, kipaji na kiona. Sauti pia amazing, huko chonjo kabisa. Anyway, usha perform pali ndani? Yeah, tayari. Judges wamekuambia nini? Kuna changamoto katika sekta kama ile, lakini huwa majibu yanatokaga mazuri tu. Hawezi kupa moyo mbaya kwamba uwezi. Nimeona ni majaji wazuri sana. Hata kama kuna makosa umefanya, ile njia wanatumia kukurekebisha huwa ni ya kukupa moyo tu. Okay. Yeah. Yeah, so kwa hivyo wewe ushajichuja tayari ama nini? Maana yake unaongea kama vibe, mimi ushajichuja na ngoja msimu wa tatu sasa. Amna, ni kusikiza tu chenye watakachukua wameamua. Unajua macho yalikuwa mengi ya majaji. Sasa kila jaji anaangalia kitu chenye huwa anajua ni muhimu katika sekta kama hili. Okay. Naam. Hebu tuambie, maana hujatutambulisha kwa majina, waitwa nani wewe? Kwa majina naitwa Qwartz. Qwartz. Popote pale utanipata kama Qwartz. Mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube, official Qwartz, basi ndio jina ambalo watu wengi wanajua nalo. Sawa, endapo kama utaibuka kuwa mshindi, endapo kama utaibuka kuwa mshindi, uende katika next step. Maybe tutarajie nini katika next step? Utaenda kuperform the same thing umi perform leo, ama utakuja na kitu kingine kipya? Inategemea na chenye watakuwa na kihitaji. Kwa sababu hata leo hii nimefanya hivyo kwa kuwa wao ndo wamependekeza. Lakini nilikuwa na vitu vyangu vingi tofauti ambavyo pia wangependa kuona, ngevionyesha. Naam. Alright. Sawa sawa. Na maybe one last question. Hii pesa ama hii kitu tumeahidiwa watu mtu akishinda, maybe unaweza fanya nayo nini? Kwa mfano ukiwa kama 1020 ama 1070 kwa mfano, utafanya nayo nini? Unyama ni mwingi, maokoto ni mengi, unafanya maokoto mengi tu. Unajua tena katika mziki pia mambo ya pale nyumbani hapa na pale. Ukizingatia pia msanii anafaa awe na muonekano mzuri. Nazingia hata mali nikanua drip na ikawa inapendeza pia katika sekta yangu ya muziki na nikasonga mbele pia. Ushasema, naona investment hiyo tayari ushaipangia. All the best. Sawa bro. Kila laheri. Kama ulivyosikia basi, ni jamaa amekwambia kuwa ata akishinda atapatilisha muonekano wake drip.